pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea kanifunza kila jema ya akhira na dunia pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea kanifunza pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea kanifunza kila jema ya akhira na dunia pepo ya dunia ni mama aloniza kanilea kanifunza kila jema ya hakuna usahihi hakuna umoja ndani ya chama tuungane tusipendane kama wataunga mkono vyama vya upinzani lakini Chadema tusiwapotezee muda tuungane na CCM tunaweka nchi salama na Watanzania tuendelee kuchapa kazi ili mwenyewe baada ya kushinda kama ni shemeji ya kipinga na niki FDLR ikiisha itaongeza pato la mwana kanda ya Ziwa utimbaji wa dhahabu na lama zitapungua kwa sababu uhifadhi chakula cha kiraisi ukiyadadavua haya kidogo kidogo unaona mwana Mwanza mwana Mwanza karibu sana Sato Sangara lokita mwakipita Sato Sangara hapo kale chakula unacho jikia kwenye Usini kakulazimishwa, karibu Sato Sangara. Chakula kizuri kinapatikana sehemu moja tu, Sato Sangara. Wanza kwenda kula hapo, utakuta matatizo wewe. Chakula hakipiti, unapitisha kwa shida. Sato Sangara chakula kinapita tu. Wale samaki wale, wale samaki wale, ule mchemshe ule, ule ugali wa wavuvi. Unanichanganya mimi Sato Sangara. Yale majina za samaki. Toa yajue Sato Sangara. Twende Sato Sangara. Kechi bo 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 bo. Mwenye mwanza yake ndo mimi kama mwanza mwanza. Kwa magete. Tukutane Sato Sangara. Samaki na majina yao. Kakangu Faridi pale yupo, Kabanga yupo, Eliudi kutoka Mbeya akaja kushangaa hapo samaki. Naoneto hii hapa hii inaitwa nani? Changamoto. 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 Sasa kwenye maisha kuna changamoto na hapa Sato Sangara kipo changamoto. Sato Sangara. Taa mpya, taa za kisasa. Sio wale mataa yenu yale. Ujaliwasha ishabu tuko. Angalia mpigo. Angalia mpigo. Njoo onyesha mpigo, njoo onyesha mpigo. Hizo mwanga light. Kizako, umeona? Hapa tunawasha taa. Ona mzigo. Haya. Pita tena. Ona mzigo. Karibu sana Mwanza Light, tuko Mwanza. Tunasafirisha mikoani, kote jijini Mwanza, kote unapata taa zetu mahali popote muda wote, karibu sana wateja. Namba zetu ni 07 19 67 03 32. Karibu sana Mwanza Light.